Fundi. Gaga. Mizozo. Zegi. Mizozo. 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 Wanazozana. Unasema nini fundi? Mizozo. Eh? Sio mimi ni kasambala huyo. Mizozo. Wanazozana. Mizozo. Akija umwambie. Mizozo. Nini? Mizozo. Wanazozana. Mizozo. Ona. Mizozo. Unasema nini fundi? Mizozo. Wanazozana. Mizozo. Oyo na yule. Mizozo. Eh? Mizozo. Mazantola nae. Mizozo. Wanazozana. Mizozo. Mizozo ya nini? Sio mimi ni kasambala huyo. Ah. Mizozo. Wanazozana. Kwanza ndugu yangu vipi kulikoni? Mbona hata yeye umefunga kama mtindo wa katalogi? Lakini zamani walikuwa wanasema, "Wenye wivu wajinyonge mama, wenye wivu wajinyonge." Kolela makoto pola. Kolela ngambe. Hali ni hali walipendana na mapenzi kweli yao yakatumu. Ni kweli. Ndio. Sasa ndugu yangu hebu changamsha changamsha kidogo ungu wako kwangu mimi kulikoni. Mimi na kitu kimoja. Bwana kwenye maisha lazima uwe na ndoto. Na ninapokaa mimi naota ndoto mimi. Ah, naota. Sasa kila nikifikiria ndoto zangu litakuwa lini? Ndoto zangu zitatimia lini mimi? Sasa ndoto zangu zimetimia. Na nikapiga hesabu ya haraka kwenye ndoto zangu, mtu wa haraka kumfuata ni wewe. Eh, hey, ni wewe ndio. Umeona eh? Umeona kasa? Umeona eh? Sasa shida yangu kubwa mimi na shida niende India. Ah, nataka kwenda India. Sasa kwa sababu nataka kwenda India na mimi unanavyojua mimi maskini ya Mungu na safari naenda wapi? Umeona bwana? Na mtu wa kuharakaraka kujua mnyanyamnyanya wa maisha ya kawaida binadamu ni wewe. Mimi nikitoka hapa nimesafiri zangu kutoka Dar es Salaam. Haka nimetoka hapa labda Mbeya, Ilinga, Ilinga imekunja kona, labda Tunduma, unaona vua wa mlo, umekunja kona bwana Kiela, huyo Sumbanga, kwa Matedi, Katandala, Kataushanga. Ni kweli, kwa sababu ukizingatia mimi sichagui kazi. Na mtaani kwangu wote wananijua kwamba mimi ni fundi bomba, fundi gereji, daladala conductor, daladala driver, mimi mzibua vyo, mzibua mitalo, yani kazi zote mimi nafanya. Mwanaume utakiwi kuchagua kazi. Mwanaume inabidi uwe strong, upambane, maisha yanahitaji usiliozi. Sasa nilikuwa nataka juu wewe unanipa na siku zote unapofanya hiyo lazima uwe na muongozo. Umeona bwana? Uwe na refa. Ah, laisi meni wa mpira sasa. Yeah. Ah. Ah. Sio laisi meni wa mpira bwana. Yaani muongozo kwenye maisha lazima uwe na mtu wa muongozo. Ah, yani muongozaji. Sasa hiyo haitwi refa, huyo anaitwa jasiri muongoza njia. Sawa mtaba. Sawa. Sasa wewe msaada wangu kwako ni upi? Sasa wewe ndio kila kitu. Ah. Mm. Ah. Wewe unajua unapotaka kwenda ni mbali sana. India sio hapa. India ni Bombay yuko. India ni bara la Amerika kaskazini. Yaani ile Amerika bara la Amerika kaskazini kwa bondeni huko ndani. Ndio India huko kwa kina Shah Rukh Khan, kina Dharmendra, wakina Bachchan huko. Ndio kwao huko. Sasa wewe ndugu yangu ndio unataka kwenda huko na usafiri ambao unakutoa hapa kufika huko si bajaji, guta, pikipiki wala basikeli. Ni lazima utumie usafiri wa anga. Ndio. Na usafiri wa anga ni upo aina mbili. Kuna traditional air transport, usafiri wa kiasili wa anga, hapa nazungumzia ungo. Lakini pia tuna usafiri wa pili wa hapa wa anga ni wa mzungu air transport, yani ni zile ndege ambazo tunaziona kwa macho ya nyama. Kwa hiyo wewe hapa ndege ambayo unahitaji kuipanda wewe ni hii. Lakini upande ovyo ovyo. Ndio. Kuna utaratibu wake babangu wewe. Lazima uwe na vitu vifuatavyo. Kwanza uwe na passport. Ehe. Kitambulisho cha kusafiria. Ehe. Pili uwe na visa. Oh. Lakini tatu pia lazima uwe na yellow fever.
Ndio. Uchomwe sindano hapa. Ndio. Kwa sababu dunia sasa hivi ina maradhi mengi. Ndio. Lakini nne, lazima uhakikishe una smartphone. Kwa nini smartphone? Kwa sababu kwenye ndege lazima upate mshawasha wa kutaka kupiga twanga foto. Ekotite pengengwe ekotite kupiga picha. Sawa sawa. Umeona? Lakini kwenye simu yako kuna vitu fulani vinaitwa blink calling. Blink calling hivi vinawekwa katika chip ili ukifika India visikusumbue. Sasa hivi vitu vyote hivi tulivyovitaja hapa vinahitaji pesa baba. Mimi nimejipanga bwana. Nina hela. Ha? Nina hela, smartphone ndio sule, smartphone ninao, nina hela na kama milioni 5. Sasa hiyo milioni 5 ndugu yangu hiyo haitoshi kwenda India. Eh? Haitoshi. Kwa sababu vitu vyote gharama zake ni milioni 4. Na vitu vigumu kupatikana ni passport. Ni passport. Ndio. Ndio vitu vigumu kupatikana. Kwa hiyo sasa ukiwa na milioni 4, hivi vitu unavipata kwa haraka na milioni 3 tiketi yako ya ndege, unaenda huko unaenda kuonana nyote yake ni nge, ana urefu 5'6", anaongea Kihindi, Kiingereza na Kijapan. Ana tuzo 5 mkononi mwake. Huyo anaitwa Chori Priyanka Chopra, mwana dada mrembo kabisa. Jina langu ni Juma Khan au Chikongwe. Ndio unaenda kuonana nao. Ah, mbona mimi kawaida tu hayo. Hivyo vitu vya pesa mzee. Baba sawa, sikia nikwambie. Haina shida. Mimi milioni 5 tawapa na 2 nitamalizia. Basi sawa, mimi ngoja nilifanye leo. Sasa hivi. Tena kwa sababu kuna bosi wangu mmoja hivi anataka kwenda India I think next week. Next week. Kwa hiyo sasa mimi nitachokifanya na kuunganisha naye ili muende wote. Alafu sasa sikukwambia. Bwana katika ndoto zangu zote, ndoto zangu ninavyokuambia zimetimia. Mimi unavyonijua mimi. Mwana bwana, mimi ni mjukuu na mpanya. Bibi yangu na mpanya. Alipokufa na mpanya, aliniachia kama eka 20. Ndio, eka 20. Sasa nikapiga hesabu maisha yangu yanaendaje? Nikafikiria kwamba hakuna biashara ambayo inalipa. Na kisa cha kwenda mimi China, nakwambia. Nina eka 20 za pilipili mbuzi. Najua kule biashara ndauza. Eka 20 pilipili mbuzi. Sasa ninapoenda kule nikifanya biashara, Mungu akijalia, nikapiga hela. Na sisi huko tutaje tule ng'ombe. Basi sawa, hilo halina tabu ndugu yangu. Na mimi mchango wangu kwenye safari yenu nitawachangia keki. Kwa sababu bosi wangu mimi anapenda sana keki. Nitatengenezea keki moja hivi kubwa mkatiane wewe na bosi wangu. Ina sukari? Ina sukari. Ina sukari? Basi sawa. Sawa, ina sawa. Bwana karibu tena bwana. Mimi leo nalishughulikia swala lako. Hili baba, hili. Babuji, muskara patahe, amut kurokota ya bataya chavarata. Aburkota abadiata, prakatumba, atumba, prakatumba. Muskara patia bata, barwata, riate, vota, rata. Muskrua diada. Purwatia pota, turida tui to tiem cherenahe. Masantula! Kaka, njoo tuzungumze. Murubati ya bata, rrtida bata, kampa kampa tena. Vipi kaka? Traffic. Sasa, nda ule tunaongea mimi le jambo nimelichukulia serious. Na huyu, ndo, bosi wangu, mwenyewe, nilizungumza naye mwanzo pale. Kwamba huyu ana michakato yake anataka kwenda India wiki ijayo. Sasa nataka nikukutanishe naye ili uweze kusafiri naye, usipate tena tabu. Lakini huyu pia ndiye atakayefanya mchakato mzima wawe kupata passport, visa na yellow fever. Sasa kilichotuleta hapa, yuko hai, anaenda zake makao makuu huko, CRDB, ukata nini passport. Fanya mchakato, lete milioni 5, tumpe huyu akakukatia hiyo passport. We. Ila kwanza anaweza akajitambulisha.
Marbata he, marbata he. Okay, theek hai, theek hai. Mera naam hai Sharukhani. From India. India to bachelor. Sawa. My dushman ki hai zindagi ki ma ki tu brother he to come to Rio to typing and picture to passport he to get a passport. I know you can get it a passport. Banya. Anasemaje kwamba jina lake ni Sharukhani kutokea India lakini pia ameishi Pakistani. Na shughuli zake kubwa kule huyu ni daktari ana hospitali yake makubwa makubwa. Hapa Bongo wasanii ukisikia anauma, anauma mguu kapelekwa India. Msanii umesikia ana figo yake inamsumbua ni India. Msanii jamani tumchangishieni jamani ni India. Hakuna hospitali nyingine yoyote. Wote wanaosikia anapelekwa India wanaenda kwenye hospitali ya huyu bwana. Huyu bwana ni tajiri mkubwa. Na kule anajulikana kama Mr. India. Hata huku Bongo kuna visanii walikuwa wanamtaja taja Mr. India. Flash. Ah, ndio ni mwangu sana. Leo ni nani anakumwambia mama? Mr. India? Flash. Wewe. Ndio huyu hapa Mr. India. Usiniambie kasa. Ete? Wewe leta milioni 5. Sawa. Kushine. Kushine babu. Kushine. Nei murko hata averati abati hata. Sikiliza mwanangu. Ujamaa leo anatoa milioni 5. Hizo milioni 5 naomba uniache mimi kwa sababu nina kipengele mwanao ili nikisolve. Kesho hizo milioni 2 zote? Ah, haiwezekani. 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 Wewe yani milioni 5 mwanangu uondoke nayo yote hamna. Niki nini kwa watu bwana hapa wewe? Milioni 5 yote uondoke nayo wewe. Alafu mimi watoto wangu watakula vipi? Watakula vipi watoto wangu? Eh, kawaida iko hivi. Wewe chukua 4. Sawa. Ukishachukua 4, hii moja nige mimi. Kesho tukija kumaliza hiyo 2, moja nipe mimi moja wewe. At least mambo yanaenda. Sikukuu hizi hapa. Wewe mbona una fadhila wewe baba wewe? Hakuna mimi rafiki yako huwezi kunitoa kapela. Mimi ndo niliyekupa mchongo wewe wa kuja hapa. Wewe sio muhindi. Wewe una uhindi gani? Mimi tuka wapi? Kwenu Uzalamoni huko wala chimba miogo daily. Uhindi unatoa. Hii si rangi ya kucha hii tumeipaka rangi ya kucha hii baba. Hii sio sinduli. Unajua unanisuta? Ah, sikusuti nakwambia tu ukweli. Unaafu nakataa wewe la milioni 2 umeyakushika. Murka gati abata. Aburku tu abata dia abata. Brata, brother samani bana. Ile jambo limesha kufa. Ah, subiri kwanza, subiri. Nasikia. Babuji. Wewe tulivyokubaliana kwa maana kuja hapa nachukua 5. Nikajua mimi napata hata 2 au 1. Ananiambia mimi leo usipati mpaka kesho mimi ndo nije kupata. Ukifa je brother? Ukifa? Hilo swala mimi kwangu haliwezekani. Kama unanipa changu litakuwa nipe changu sasa hivi. Hizo hayo mambo ni ya dhulma. Ta ujinga. Wewe ni muhindi. Ah, mimi sio muhindi. Mimi sio muhindi. Mimi bana naitwa Mbaruku Shomvi Shomali. Tena Shomvi kwa kweli. Wewe lazimisha mimi niwe muhindi. Mimi sio muhindi. Na mimi muhindi. Kwani mimi nani anijijua? Mimi sinajijua. Mimi sio muhindi. Kwa hiyo mimi nakunywa urojo. Nakunywa urojo? Muhindi uko. Tomba kijinga. Dhuluma tu zimekuja. Na utaomba nikiwa tena katika maisha yako wewe. Unanidhulumu mimi wewe. Rafiki yako damu. Muhindi. Babuji. Nei markata ya bate. Abruku tu apata ha. Muskranahi. Abruku deba. Subiri ambulance. Subiri ambulance. Ah! Fundi. Gaga. Mizozo. Zaki. Mizozo. Yes, ku mizozo. Mizozo. Kula ndo lazima. Mizozo. Wanazozana. Unasema nini fundi? Mizozo. Eh? Sio mimi nikasambala huyo. Mizozo. Wanazozana. Mizozo. Akija umwambie. Sasa nini? Mizozo. Sasa ya nini? Mizozo. Sio mimi nikasambala huyo. Mizozo. Anazozana.